Honorable Janet Mohamed, ama ni Junet Mohamed, baada hajajulikana jenda yake ni gani, kwa sababu kulingana na ile mshana ako nayo tunaweza sema ataweza belong to any gender, tutaenda kuangalia. Kwa hivyo kwa heshima na msilie sana, mjitie nguvu. Kwa hivyo kule tena pole pole. Kwanza kuweka mchanga. Kwanza kuweka mchanga ni Rigathi Gachagua. Tunasema ilikuwa tarehe 10 mwezi wa 10 mwaka wa 2021. Alikuja hapa akatupa marisasi ndio tutoroke apate kutoa shamba lake. Na hiyo shamba sio ya ekari 21 pekee. Kulikuwa kuna shamba zingine 4. Alisema kuna ekari aliuziwa. Hii ekari ni ya mtoto anaitwa Kadipo Olekoina na ni kijana wa miaka 7. Hiyo ni jawabu kweli kwa serikali? Zi. Kwa hivyo serikali mtusaidie na muongelesheni Sankok atuache tafadhali. Kwa hivyo tunaomba mfuate kisheria na mtapata shida zote tunayoipitia. Na bado na mshukuru Bwana Dapash chifu wetu. Asante kwa kutusaidia na usidi kutusaidia na Mungu atakubariki. Kwa hivyo tunaomba serikali mtusaidie, tunaumia tukiwa watu wa Orkinyei.